Tulikuwa na changamoto ya maji. Hakukua tupati maji kwa muda mrefu. Lakini leo, tumeona mafundi wamekuja kurekebisha mabomba ambayo yalikuwa yamepasuka. Kwa hiyo tunaimani baada ya hili, maji yatapatikana kwa wakati. Tunashukuru kwa kuja kutuhudumia kuswala la maji. Tunashukuru serikali kuja kutusaidia ili bomba ilo kuwa limepasuka. Wametusaidia kutuzidia ya maji. Maana ilikuwa ni changamoto sana kwetu kuyapata maji mabombani. Kwa tunawangaika wanawake, tunafata maji mbali. Tumeletewa maji hadi nyumbani, tunashukuru Mama Samia kwa ushirikiano wake. Changamoto ni kwamba kwa mfano kwa saizi ile eneo la Nzuguni, miundombinu imeboreshwa, kwa hiyo presha ya maji imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo presha ya maji inapokuwa kubwa, kwa mfano na bomba ambazo tulizokaa, hizi bomba ni za zamani, kwa hiyo presha inapokuwa kubwa, inasababisha mpaka haya mabomba yanaweza kupasuka, zinatokea leakage kama hizi ambao unaona hapa saizi. Ndio tunaendelea kuipambana nazo. Sababu nyingine unakuta kama mabomba, unakuta kuna sehemu nyingine bomba linakuwa liko juu. Kwa hiyo wachunga ngombe wanapopita wanaharibu miundombinu yetu, wanakuja na mapanga wanakata kwa ajili ya kulisha mifugo eneo hilo, kwa sababu unakuta sehemu nyingine kama kuna ni polini. Sehemu nyingine unakuta ni mbali kidogo ambao watu hawezi kuwaona. Wachunga ngombe wanapopeleka mifugo yao pale, wanachukua mapanga wanakata kwa ajili ya kuweza kunyosha mifugo yao. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi. Kama hizo unakuta watu maji yanavuja. Kwa sisi tunakuja tunashughulikia kuweza kuzuia leakage kama hizi unazoziona. Yaani kwa siku tunaweza tukafanya mivujo zaidi ya 25. Inategemea kwa sababu saizi ile eneo letu lina maji mengi sana. Kwa kila siku tunapoamka, kwa mfano kama saizi tumetoka kuanzia Nzuguni A mpaka kuja Nzuguni B. Sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, tumetengeneza hivi mivujo zaidi ya 7 kuanzia asubuhi. DUWASA, maji kwa maisha salama.